nimekuwa nikienda na ujumbe wa maskofu nikipeleka barua za mialiko mimi mwenyewe. Huu ni mkutano wa tatu tangu tumeanza kuomba mheshimiwa governor aungane na sisi. Mimi napenda tu kushukuru unyenyekevu ulioko na county assembly kwa kukubali mwito wa kukutana na sisi. Unyenyekevu peke yake unatosha kutuambia kwamba wana upendo na county. So tungependa tumuulize mheshimiwa governor ya kwamba kama ana upendo na county kama vile yeye mwenyewe huwa anasema, akubali kukutana na viongozi wa dini. Hatupendelee mtu yeyote. Sisi hatuko upande wa county assembly wala hatuko upande wa governor. Na mimi ninamuomba mheshimiwa rais mahala alipo ajue msimamo wetu kwamba sisi hatutaki county hii kuvunjwa. Hatutaki county hii kuvunjwa, na kama yeye anapenda county ya Taita Taveta kama rais wa Jamhuri ya Kenya, asikubali kutia kidole kwenye hiyo petition ambayo inaandaliwa kupelekwa kwa juu ya kwamba kukutanishe wa ofisi ya governor ama governor mwenyewe na ofisi wake pamoja na MCAs kwa sababu ya ile mgongano ambao umekuwa nao. Na ni bahati mbaya, wacha nizungumzie hivyo kwamba kwa muda huo wote tumekuwa tukialika ofisi ya governor ije tukutane, lakini hawajaweza kufanya hivyo, wala hakuna siku tumeandikia barua na wakasema ya kwamba wamekosa kuja ama kutuma hata ile dhuru. Kwa hivyo tumeamua ya kwamba leo yeye tunampatia mpaka siku ya Ijumaa. Kama atataka kukutana na hiki kikundi, basi ana muda mpaka Ijumaa wa kujipanga na kikundi hiki wiki ijayo. Asipofanya hivyo, sisi kama washikadau ama kwa niaba ya Taita Taveta County tutachukua msimamo ambao utajulikana baadaye. Tumesikitishwa na kweli msimamo waliochukua gavana wetu kwa kukataa kuitikia viongozi wa dini. Na sisi kama viongozi tumeshikana vile chama nalivyosema, hatutaki kaunti yetu kuvunjwa. Ikiwa kuna mtu mmoja anataka amechoka ajiondoe mwenyewe, lakini hatuko tayari, tumekataa kaunti ya Taita Taveta kuvunjwa.